Naam, karibu viwanjani. Ben Stanley Omondi, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya upili ya St. Peter's Mumias, ndiye mchezaji mwenye umri mdogo zaidi katika ligi ya taifa ya soka, yani NSL. Akiwa na umri wa miaka 16 pekee, Stanley wa Migori Youth FC anatarajiwa kuwa nyota wa siku zijazo, kama anavyotuarifu Ahmed Bahaji. Katoto hodari cha timu ya Migori Youth, Ben Stanley Omondi ndiye mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kwenye ligi ya daraja la kwanza nchini msimu 2019-2020. Stanley ni kipaji kipya kinachomeremeta kilichowasili kutoka akademia ya Migori Youth akiwa na miaka 16. Uoga iko, uoga hizi kosa, lakini lazima ujipatie time, ujipatie confidence ya kucheza ball. Kama mimi nilipatiwa confidence na makochi wangu, waliniambia hii kitu unaweza, CH football by the way, CH ni akili tu. So mimi niliingia grao nikiwa na mindset ya kuwa hapa hivi naweza. Akianzishwa taratibu kwenye kikosi cha kwanza cha Migori Youth FC, kiungo huyu wakati alifunga mabao mawili na kuzalisha 8, akiwa msaada wa maana kwa Migori iliyomaliza nafasi ya 5 NSL kabla ya ligi kusitishwa kwa corona. Game ilifanya nikaonekana ilikuwa game ya Viga United. Tuliyo game niliingia dakika 80. Nikafunga na from hapo ndo nikaanza kuwa famous kidogo. At least confidence ikapanda, nikaanza kuwa motivated. Teenager huyu aidha ni mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya upili ya St. Peter's, anayetarajia kufanya KCSE wakati shule zitakapofunguliwa. Boli ya huko siwezi sema ni ngumu na pia siwezi sema ni rahisi. Nitazichanganya zote, but vision yangu ni kucheza Europe after form 4. Akizaliwa kwenye familia iliyojawa ukwasi wa kandanda, babake George Omondi alimuunga mkono kikamilifu mwaka 2017 baada ya kuteuliwa kuiwakilisha timu ya taifa ya Kenya ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 14 kwenye michuano ya Southampton Cup nchini Uingereza chini ya kocha David Ouma. Nilifurahi sana wakati aliingia huko na akachukuliwa akacheza na baadaye akaenda ngambo. I think ilikuwa UK. Kwanza vile ilianza haikuwa rahisi kwao kuamini, walikuwa wananikazia sana. Walikuwa wananiambia soma, wachane na ball, sijui nini. Saa vile niliendanga London, waliona yenyewe ball imefanya nimepanda ndege, hawajalipa kitu yoyote. So ilikuwa waliona like hii kitu kumbe inaweza msaidia. Ni second born kwa familia yangu. Niko na vijana wanne, wote ni footballers, lakini is the best among them. Stanley anaashiria kuwa nyota wa siku zijazo, na huku timu yake ya Migori ikipania kupigania taji la ligi ya NSL msimu ujao, basi mashabiki kwa hakika watasubiri kwa hamu kumuona kwenye ligi kuu baadaye. Kuna yule moja tumekubaliana naye na atakuwa anafanya kazi na yeye, anaitwa Jamal. Atotos Sports Football Management from Sweden. I think in the next few years tutamuona another level. Lengo langu kubwa sana ni kuona vijana from Migori wakicheza ligi za juu kwa Europe, na nadhani mali tumefika saa hii si mbali. Karibuni tutaona vijana wawili watatu wakifika huko. Akiwa na umri wa miaka 16 pekee, Stanley amegeuka kuwa mchezaji wa kuvutia, akiwa tayari kushamiri kwenye soka la Kenya. Ahmed Bahaj, KTN Michezo.